Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Dar es Salaam Yanga fans wameendeleza kufanya matukio ambayo imekuwa ni kawaida kwao kwa kuwapokea wachezaji wao wa kigeni kwa mbwembwe na shangwe nyingi katika uwanja wa ndege wa JKI jijini Dar es Salaam. Huyu si mwingine ni mchezaji kutoka nchini Burundi, striker ambaye anatarajiwa kuonyesha mambo makubwa katika ligi kuu Tanzania bara. Usi mwingine bali ni Abdulrazak Fiston ambaye alisajiliwa hivi karibuni. Na engineer Hersi kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika nasema, niliandika tarehe 24 Julai 2020 3 pillars of successful football club: 1 proper management, 2 great technical department, 3 top class players. Katika kufikia malengo yetu tunalazimika kujenga maeneo haya matatu kwa umakini, uweledi, uzalendo na mapenzi mema kwa klabu yetu. Aidha, ujenzi huu utafanyika kwa muda mfupi tulionao bila kusita wala kutetereka. Hesabu siku kuanzia sasa katika safari hii itakayowavutia sasa na hata vizazi vyetu hapo kesho. Leo tarehe 29 Januari 2021 naandika: 1 proper management done, 2 great technical department done, 3 top class players done. Mafanikio: 1 kubeba ubingwa wa Mapinduzi Cup 2021, 2 kuongoza ligi katika mzunguko wa kwanza, 3 kutokupoteza mchezo wowote katika msimu wa 2020-2021. Mola ametenda mema kwetu na tutaendelea kumuomba huku jitihada kubwa za kuendelea kujenga timu yetu zikifanyika. Ujenzi wa timu yetu umekuwa wa kuzingatia weledi na ufanisi, huku tukitaraji mazuri zaidi tuelekea hapo kwenye mfumo wa mabadiliko, yaani transformation. Sasa wananchi, shabaha na malengo yetu ni moja tu: ubingwa wa VPL 2020-2021. Twende pamoja katika safari hii ya mafanikio. Usisahau, Fiston Abdulrazak ni mwananchi, alimaliza kuandika engineer Hersi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.